Sasa wanachimba barabara, wanakata hii mheshimiwa, wanawapatia vijana, wanachapa hii, wanapata. Unauzaje? Wanatengeneza. Mimi napatia mheshimiwa kwa bei ya promotion na kuingiza kwa soko ikiwa 12 na 300. That's got 12 pieces. That means ni 25 bob. Nampatia 100% profit, lakini mheshimiwa afanye biashara, yeye anani promote. Apatiane nani? Vikazi kwa vijana mtaani, vijana wetu wanakuwa biashara. Wakati wanafanya kazi. Na hilo wanafanya kazi, tunaenda tunatembea, mheshimiwa anakuwa amewakumbuka na refreshment na energy. Kwa hivyo watu kutakana kama ngapi? 600 hiyo ni 15,000. Niko na box 50 kwa nyumba. Natoka Tanzania. Hii ni more energy. Huyu ana sponsor team inaitwa Simba United Tanzania. Oh. Yes. Na ni nguvu gani? Haina side effect. Haina side effect. Hii mama mwenye ananyonyesha tu ndo akunyi pregnant tuma na watoto wa chini ya miaka. Na wasee wa miaka 60. Mzee kama huyu siwezi mpatia kaweka. Yeye ana pikipiki.